Kwa sababu maswali mengi sana ya watu walikuwa wanauliza, okay fine, mradi wa kwanza uliharibika kwa sababu umefilisiwa na serikali, mradi wa pili tukakuamini tena, fedha zimeenda wapi? Habari, karibu tena Urban Farm City Tanga, katika mwendelezo wa hadithi yetu katika kisa cha kuanzishwa kwa Mr. Kuku tangu ilipoanza mpaka ilipopata changamoto na hadi sasa kuanza upya kwa Urban Farm City. Katika historia ya mwanzo tuliishia pale baada ya kufilisiwa bilioni 5. Nini sasa kilifuata? Leo tutaendelea hapo. Baada ya kufilisiwa bilioni 5 na baada ya kusaini ule mkataba wa plea bargain, nilifutiwa mashtaka yote, lakini wakati nimeingia sasa uraiani upya na kila nikiangalia akaunti biashara kuwa hazina pesa kabisa, nilibaki na chaguo mbili. Kwanza niuze mali zangu ambazo zipo hazikuingia katika makubaliano ya plea bargain, au nijaribu kuzungumza na taasisi za kifedha kwa ajili ya kupata msaada wa mkopo. Nilijaribu kufanya hivyo, kwenda katika taasisi za fedha, lakini hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu taasisi za fedha karibu zote zilikuwa hazinipokei ya kunikopesha niweze kufufua mradi wangu upya. Nikijaribu kuwacheki baadhi ya watu wangu wa karibu, kucheki kwamba labda mtu anaweza kanisupport kunikopesha au kunisupport kwa namna yoyote niweze kuinua biashara tena upya, jambo hilo nalo lilikuwa gumu zaidi. Kwa hiyo nikabaki na option moja tu ya kuuza baadhi ya property zangu niweze kuanza mradi upya. Na kweli niliuza magari, niliuza viwanja na property zingine ili kusudi tu nipate fedha ya kuanzisha mradi upya, na kweli nilifanikiwa baada ya kuuza hivyo vitu. Ukirudi katika msingi wa biashara yangu mimi, ilikuwa ni kukodisha mabanda, kununua kuku wanaofugwa na wafugaji wangu na kuwauza, bila kusahau kwamba mfugaji anapoleta kuku pale bandani, mimi ndio na supply chakula, mimi ndio na supply vifaranga, madawa kama wakala kwao. Kwa hiyo nilirudisha biashara kidogo kwa kuweka mwenyewe, na baadaye nikaanza kufanya matangazo upya, kukaribisha watu kukodi mabanda na kuweka kuku. Safari ya upande wa kufufua biashara nilifanikiwa kwa asilimia zaidi ya 80, kwa sababu wakati napata matatizo 2019 hadi 2020, tulikuwa na mabanda tu haya mabanda makubwa yale 14 wenye uwezo wa kuingiza jumla ya kuku 200,080, na nilipokuja kufufua 2021 kwa kutumia fedha zangu zile binafsi, baada ya kuuza baadhi ya mali zangu na kupitia wawekezaji wengine wapya ambao walirudi, na hata wengine baadhi ya wale wa zamani walirudi kunisapoti upya, nikawa nimeweza kufungua kiwanda cha chakula cha kuku ambacho kilikuwa na uwezo wa kutengeneza tani 60 za chakula kwa siku. Nilifanikiwa kutengeneza hatchery kwa ajili ya utotoleshaji wa vifaranga. Nilifanikiwa kufungua shamba jipya la kuku wazazi wa broiler, na pia tukafanikiwa kuwa na wawekezaji wengine ambao waliwekeza kwenye mashamba ya kuzalisha mahindi kwa ajili ya kukifeed kiwanda cha chakula cha kuku. Niliweza kufungua pia machinjio ya kuku wa broiler, na pia tukawa tumeweza kufungua maduka sehemu tofauti hapa mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kuuza product ya kuku. Yani kwamba tulikuwa tumetegemea kufika level ya majiant wakubwa ambao wanakuwa na distribution shops zao. Kwa hiyo tulikuwa tumefikia hatua hiyo. Kwa hiyo naweza kusema baada ya kurudi, nilirudi kwa nguvu kubwa sana na mafanikio makubwa. Sasa nini ilitokea hadi kufa tena mara ya pili? Hii mara ya pili, kumbuka, mradi haukufa kwa sababu ya kufilisiwa, kwa sababu maswali mengi sana ya watu walikuwa wanauliza, okay fine, mradi wa kwanza uliharibika kwa sababu umefilisiwa na serikali, mradi wa pili tukakuamini tena, fedha zimeenda wapi? Kwaje? Kiukweli tulifanikiwa kurudi kweli,
tena tukiwa tumekuwa zaidi ya mara 8 ya tulivyokuwa mwanzo. Biashara zote zilikuwa zimefufuka mpya, sio biashara za zamani. Biashara ya zamani ilikuwa ni wale kuku tu tunawafuga, na ndio tuliokuwa na experience na. Wakati tumeshafungua kiwanda cha chakula, tumefungua parent stock, tumefungua mashamba, tumefungua machinjio. Hizi project zote zilikuwa zinategemea mawazo yangu mimi. Hizi project zote zilikuwa zinanitegemea mimi kutengeneza mfumo ambao sasa ujiendeshe wenyewe baada ya kuwa nimeshaweza kutengeneza miundombinu. Kwa hiyo ilikuwa niingie step ya pili ya kutengeneza mfumo, na hapa ndipo biashara ilipoharibika. Kwa sababu gani? Sababu zilikuwa mbili. Kwanza, baada ya kumaliza kesi na serikali na wakati mimi naendelea kupambana kufufua biashara, nyuma yangu nilikuwa na watu wengi sana ambao wamepoteza fedha kwenye mradi wa fedha zilizotaifishwa. Sasa nilikuwa napambana kufufua biashara huku wenzangu wakihangaika kwenye vyombo vya dola kudai haki zao. Wapo waliokuwa wanakwenda mahakamani, wapo waliokuwa wanakwenda polisi, wapo waliokuwa wanafanya harassment wao kama wao kwa nguvu zao. Kwa hiyo muda ambao nilikuwa natakiwa nielekeze akili na nguvu na utulivu wangu kwenye kuunda miundo ya biashara kwenye hizi biashara mpya na ile ya zamani, zaidi ya biashara 5 zinanitegemea mimi nitengeneze mfumo, nilijikuta na utumia muda huo kuhudhuria kwenye makesi, kusolve conflicts za watu ambao wananidai. Imagine kwa siku moja nilikuwa na wito wa mahakamani zaidi ya 3. Na kama unavyofahamu, ukifika mahakamani unaweza ukapangiwa session saa 4 ukaja kuwa attended saa 6 au saa 5. Na ukiwa attended sio kwamba inaisha dakika 15. Kwa hiyo unakuta mwingine kakufungulia kesi Kisutu, mwingine kakufungulia kesi High Court, mwingine kakufungulia kesi unakuta labda Segerea. Sasa zote hizi unatakiwa uende, unalipa wanasheria gharama, lakini kuna muda lazima wewe mwenyewe mhusika uende au mtume mfanyakazi ambaye ilibidi uwe katika team muweze kubrainstorm kutengeneza system. Kwa hiyo nikajikuta napoteza muda mwingi sana katika hayo. Bado kuna wanaokwenda polisi, na wanaokwenda polisi ndio mbaya zaidi. Bora mahakamani unaenda ukatai kesi, utasema nadaiwa kweli, utaongea, mwisho wa siku hakimu atahukumu kulingana na anachokiona. Lakini mbaya zaidi mtu anayekwenda polisi fika pale haendi kusema kwamba amewekeza kwako, mlikuwa na biashara, anaenda kuichora kesi ya wizi wa kuaminiwa. Kwa hiyo unapoitwa pale definitely inakuwa ni jinai, sio madai. Sasa kupambana na kesi ya jinai inachukua muda mwingi sana. Inachukua muda mwingi sana, inakutoa kwenye mstari. Najaribu kuelezea vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine ndio vilikuwa sababu ya kufeli mradi wangu. Hii sababu ya kwanza. Kwa hiyo muda mwingi sana wa kupambania project nilikuwa natumia kupambana na makesi. Sasa mwekezaji mpya yeye haelewi chochote unachopambana nacho, na uwezo kaanza kujiweka wazi kwamba leo nimeenda mahakamani, nimetumia time hii. Watu wanakuona nje ya normal, lakini siku yako is a hell, yani ni jahannam kabisa, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wacha wale wanaotumia nguvu kwa harassment. Unatembea barabarani, kuta mtu anakutukana, kuta mtu anakudhalilisha, umeenda zako benki, unaanza kudhalilishwa benki, matusi, tapeli wewe, mambo kibao yani. Kwa unajikuta unatoka nje ya mstari kabisa. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kupambana na kitu kama hicho. Wapo wengine wanaenda mpaka kwenye vyombo vya kijeshi, unapigiwa simu na afisa mkubwa wa jeshi, njoo, unaelezewa kesi yako pale. Hiyo sio kawaida kama hujazoea kuona watu wamevaa magwanda na umefika ofisi kubwa ya jeshi. Unaulizwa pale, unajibu. Acha wengine wanaokwenda kwenye ofisi za mkuu wa mkoa, wanakwenda kwa mkurugenzi wa manispaa. Kote huko ni sehemu ambazo unazitumia muda kwenda. Ule muda sasa uzalishaji ulikuwa unashindikana. Ukija kwenye project ya mahindi, project ya mahindi tulianza kulima Tanga. Na kwenyewe changamoto zilikuwa, acha hizi changamoto za nje za pressure za watu, lakini changamoto kwenye
utendaji wa ile kazi yenyewe, kwa sababu asilimia kubwa unawaachia watu sasa, ili wewe uweze kupambana na mambo ambayo ukiignore, ukiitwa kesi polisi, ukiitwa kesi mahakamani, usipoenda inakuwa mbaya sana. Kwa hiyo katika production inabidi uachie watu wafanye. Sasa angalia kwenye shamba la Tanga. Shamba la Tanga lilikuwa lina sehemu karibu 3. Sehemu ya kwanza tulikuta ni poli, kulisafisha lile poli. Unakuta wakati huo tulipewa estimation na Muhindi ambaye alikuwa anafanya kazi ya kusafisha. Alitupa miezi 3 kwamba tutakuwa tumemaliza. Tukalipa miezi 3, wakaingiza mashine kusafisha. Miezi 3 imepita, ndio kwanza tumesafisha robo ya eneo zima. Tukafanya assessment tena upya, wakatumia miezi 9 kusafisha eneo lile. Wakati huo mwekezaji wa Mahindi yeye alishafanya booking yake, alishalipia mbegu, kashalipia mbolea, kashalipia management. Anasubiri shamba ili muingie kwenye execution. Mli target miezi 3, imeenda miezi 9. Yeye ali expect ndani ya miezi 9 awe ameshalima na ameshavuna. Tayari nimetengeneza conflict mpya ya kundi jipya, acha lile la kipindi cha kufilisiwa. Hili ni kundi jipya. Wakiweka akili zao na project iliyopita, mtu anaona kabisa hapa nimetapeliwa. Sasa baada ya kumaliza kusafisha, tukaingia kwenye installation ya mifumo ya maji, kwa sababu lengo lilikuwa ni kuweka mifumo ya maji ya umwagiliaji. Tukatafuta engineer, sikufanya kiholela au kienyeji. Tafuta engineer, nafikiri sasa hivi anasikia, sitamtaja jina lake lakini yupo. Tukamleta, akafanya assessment. Kwanza tupe infrastructure, yani ni vifaa gani tunavihitaji vya kulima kulingana na ukubwa wa shamba. Akatuambia tununue trekta. Nakumbuka that ilikuwa ni John Deere. Tukanunua ile John Deere na complete set, yani ina planter, ina jembe, ina ile ya kufanya halo na kila kitu. Akaja tukafanya assessment ya source ya maji mtoni pale na sehemu ambayo tulichimba bwawa. Lile bwawa lilikuwa na uwezo wa kuingiza maji lita 2,000,000. Katika lita 2,000,000 hizi, baada ya engineer kusuggest mifumo, tukainunua. Kwanza ile mifumo tu na yenyewe ikachukua zaidi ya miezi 4 kufika, sababu ilikuwa inaagizwa kutoka China mpaka kufika. Wakati huo mambo ni mengi kweli bandarini, ilichukua miezi 4 vifaa kufika, kutoka siku 60, 30, 45 ambazo tulizikadiria. Yule mwekezaji kumbuka aliweka Mahindi, ilishapita zaidi ya miezi 9. Umemwongeza tena, tuna sign addendum tu kwa amend zile terms za contract. Lakini baada ya vifaa kufika tukafanya installation vizuri. Watu walikuwa wanasubiri hivyo hivyo ya kulazimishana. Wapo wengine sasa ni new conflict, yeye hakutaki kukuelewa na yeye anaenda kupush kwenye vyombo vya dola. Pressure inaongezeka. Sawa. Mwisho wa siku tumekuja kuweka tumekuja kuweka pampu ambayo kwa mujibu wa engineer alisema ile ndio pampu kubwa we can have kwa wakati ule. Kutoka eneo lilikuwa bado hatujavuta umeme ile. Kwa hiyo ilikuwa tunategemea pampu za diesel. Kwa hiyo tuliagiza ile pampu. Yenyewe malengo ya kazi yetu, tulikuwa tumetengeneza block 12 za eka kama 40 hivi, ambayo kila block moja kama tungekuwa tunajaza maji lile bwawa la lita 2,000,000 kwa masaa 3 ndio malengo. Kwa ile block ijazwe mara 4, kwa maana ingekuwa inajaza na tunamwagia kwenye block. Kwa hiyo block 4 zingekuwa zinamwagiwa kila siku, kwa sababu kila block moja ukimwagia maji leo ya Mahindi, baada ya siku 3 au 4 unatakiwa uwe usharudi tena kuimwagilia. Kwa hiyo kwa block zetu 12, kwa block 4 kila siku ilikuwa tume project kufanya hivyo. Kwa hiyo unajikuta sasa, kutokana na nguvu na kutokana na ilipo source ya maji kuna kama muinuko. Nafikiri engineer alifeli hesabu zake, na ni swala ambalo mimi sina ujuzi nao, sijui. Kwa hiyo nilikuwa namtegemea yeye zaidi. Engineer, mwisho wa siku tunapata result, lile bwawa badala ya kujaa masaa 3 linatumia siku 6 hadi 7 kujaa. Nakumbuka kila baada ya siku 3 unataka urudi kwenye block 3 nyuma, block 4 ili uweze kumaliza block zote. Mind you, tumeshapanda block zote Mahindi. Kwa hiyo tukawa tunajikuta tunamwagia block moja tu. Kumbuka hizo hela tulizoweka pale chini kupanda ni za watu. Ni watu ambao tumewakodisha mashamba, wamenunua mbegu, tumeweka pale.
Yote haya ni mambo ambayo yamechangia. Ni biashara mpya, lakini kumbuka ilikuwa haukai na engineer kudiscuss, kwa sababu hiyo time haipo. Ilikuwa ni unasikiliza anakwambia nini ndio unakifanya. Time haipo, kwa sababu time yako yuko unapambana na makesi. Time yako yuko unapambana na watu mtaani wanaodai haki zao. Wana haki ya kufanya hivyo. Sasa mwisho wa siku project Tanga ikafeli, hatukuzalisha. Nikarudisha ripoti kwa wawekezaji, lakini unaporudisha changamoto kwa mwekezaji haitoshi, unatakiwa uirudishe na solution yake, umefanya nini. Kwa hiyo nikairudisha solution, nikarudisha ile changamoto kwa wawekezaji kwamba kuwaelezea kimetokea nini, na nikawapa solution kwamba tumehamisha mradi kutoka Tanga kupeleka Simanjiro, kwa sababu kama Tanga tunataka tufanikishe zaidi, inabidi tuinvest zaidi kuweka mifumo ile ya umwagiliaji ikae katika uhitaji tunaotaka. Ela hiyo haipo. Wakati huo tulikuwa tumekodi ekari 2000 Simanjiro. Jumla ya eneo tulikuwa tumepewa ilikuwa na eka 5000, lakini kwa capacity tuliokuwa nayo kwa wakati ule ilikuwa ni eka 2000 tu ndio tunaweza kuelewa. Kwa hiyo baada ya kutoa taarifa kwamba tumehamisha mradi kutoka Tanga na kupeleka Simanjiro, watu walielewa, wakatupa muda, tukapambana tulivyopambana, na mwisho tulipata tulichokipata. Sasa shida ikaja nyuma. Huku nyuma tunapambana na mahindi, project zote za mahindi tunapambana nazo ili kusudi yapatikane mahindi kwenda kufeed kiwanda. Mwekezaji wa shamba anategemea chakula kile kinachopatikana tuingize kwenye kiwanda, kiwanda kiuzie mashamba ya kuku wa broiler wa nyama na wale wa parent stock. Hela inayopatikana kule baada ya kuuza kuku wa nyama, maana yake ndio ije kuwalipa wale waliolima mahindi. Sasa mwisho wa siku, baada ya kuchukua mahindi na kuingiza kiwandani, kutoa production imetoka vizuri, kuingiza kwenye uzalishaji, kuwapa kuku wale wa nyama na kuwapa wale kuku wazazi, result tulioipata ndio anguko lilikotokea. Baada ya kupeleka chakula kwenye kuku wazazi wale wanaotaga mayai ambayo tuyatotoleshe tupate vifaranga vya kuku wa broiler, kuku hawakuperform vizuri, production ya mayai ikashuka. Kuku hawakuperform vizuri, wakaanza kufa, wale kuku wazazi walikufa vibaya mno kutokana na low quality ya ile chakula tuliozalisha. Kwa hiyo vifaa bora vya kuzalisha chakula si tija. Tija ni timu nzuri ya uzalishaji na formula yenu kuiperform vizuri, lakini quality ya raw material na yenyewe ni jambo zito sana. Sasa bado tulikuwa na kuku zaidi ya 200,000 shambani wa broiler. Kwa hiyo tukajikuta chakula kile kilichoenda kwenye broiler kule ndo kikaenda kuharibu zaidi wale kuku wa broiler. Baada ya kutoa siku 30-35 tukaenda miezi 2 na huku wanakufa. Ilikuwa ni pigo zito sana zaidi ya kufilisiwa. Kwa hiyo nikajikuta tumepoteza kuku, wanakufa, wamekufa. Lakini njoo kwenye baadhi ya mayai ambayo tulifanikiwa kuzalisha kuweka kwenye hatchery. Nakumbuka trip ya mwisho tumechukua mayai 60,000 na kuweka kwenye incubators. Tulitoa vifaranga 2000 tu katika mayai 60,000. Sababu narudi pale pale, management ilikuwa inasimamia kila kitu yenyewe. Mimi sipo ambaye ndio kiongozi mkuu. Mimi nakuja kupata result tu. Tumeweka mayai 60,000, tunakuja kupata vifaranga 2000. Sehemu ambayo ulikuwa unategemea labda ukipata hata vile vifaranga ufanye chochote. Lakini project ya pili ilikufa kwa namna hiyo. Tukarudisha ripoti. Nakumbuka wakati huo pressure imezidi sasa, nina kesi za makundi mawili. Na nina wawekezaji wa fedha ambayo ilitaifishwa. Nina wawekezaji wapya ambao wamewekeza fedha zimeharibika kwenye mradi. Ilikuwa ni pressure kubwa na mradi ndio ulifia pale. Na ulikufa kwa sababu sio kwamba fedha haikuwepo, lakini changamoto ilikuwa pressure ya watu wanaodai ilikuwa kubwa sana. Kwa sababu na pressure ya watu wa zamani na pressure ya watu wapya.
Kwa hiyo sasa ikajikuta siwezi tena kuchakata katika ubongo wangu na inuka vipi, kwa sababu madai yamekuwa mengi, wito umekuwa too much over. Sasa hata wale wanaokwenda polisi wanakuja kukuvamia nyumbani usiku kama jambazi. Ishafika wakati askari wamekuja usiku, nikaruka ukuta nyumbani. Yani niko nyumbani. Kwanza nilikuwa sirudi nyumbani mapema. Mimi si mtu wa kutembea sana na makundi ya watu. Kwa hiyo mara nyingi kama niko saa 12 tayari niko nyumbani. Magharibi nitaswali nyumbani, isha nitaswali nyumbani. Majira ya kama saa 4 usiku hivi sikia mlango unagongwa. Baada ya kijana wangu kuniambia, bwana brother, kuna mapolisi hapo nje. Wamekuja na mabunduki. Mbwa anabweka. Okay, nikamwambia okay fine, wewe nenda kafungue taratibu. Mimi nitafanya ninavyofanya. Kwa sababu taa tunazima usiku, inabaki tu taa zile za getini pale. Sneak, nikaruka ukuta, nikarukia kwa jirani. Tuna mahusiano vizuri na jirani. Nika hide pale, wakaingia ndani wakapekua sana. Mpaka mafreezer wanafungua kuangalia kama mtu yupo ndani, lakini moja ya matukio tu, lakini matukio yako mengi sana katika watu kudai haki zao ambayo yalikuwa yananitoa. Sasa kwa hali kama hiyo unashindwa kujua, unashindwa kupata utulivu wa kutafakari na kurecover kuirudisha project. Madeni yalivyozidi nikajaribu kufanya attempt ya kukopa. Wakati huo sasa kidogo muda umeenda 2022 2023, nikaenda kukopa benki moja, nikapata ile fedha kama milioni 300 na kitu. Ile wakati nilikuwa nimechanganyikiwa, yani nilikuwa nimechanganyikiwa sana, sielewi, yani nipo wewe unaniona mimi lakini mimi sipo. Sikuichukua ile hela kwenda kuzalisha, nilichukua ile hela nikaenda kulipa madeni ya watu, kwa sababu wakati huo nishapoteza fedha nyingi sana. Nakumbuka watu wanajua nilikuwa na magari, mapikipiki na nini. Trust me, magari na mapikipiki yalipotea mikononi mwa wawekezaji. Nakuta mwekezaji mwingine, sitawataja majina kwa kuheshimu heshima zao, na sina kinyongo nao, kwa sababu kila mtu anatetea haki yake kwa namna anavyoona yeye iko sahihi. Nakumbuka alikwenda kuifungua kesi, nikakaa Central karibu siku 4. Hamna dhamana. Yani fanya kila unavyofanya, ita wanasheria, hamna dhamana. Mwisho wa siku nikaambia, bwana tunataka gari fulani. Wengi wanakumbuka ile gari ya Jaguar. Ilichukuliwa na mwekezaji, akachukua ile gari ajifidie madeni yake. Kwa hiyo mali nyingi zilipotea kwa namna hiyo. Hata mkopo niliojaribu kukopa, nilijaribu kulipa baadhi ya watu ambao naona, yani it was not right decision kufanya hivyo. Suppose nibidi tu niwe mgumu, pengine ila niingize kwenye uzalishaji ili niweze kuwalipa watu wengi. Mwisho wa siku nikajikuta nimeuza mali zote na bado nina madeni na biashara imekufa. Kwa hiyo baada ya kuona biashara imekufa, lile eneo pale Kigamboni na lenyewe lilikuwa na mgogoro na watu ambao awali naanza mradi tulikubaliana waniuzie. Makubaliano yetu pia na wao ilikuwa waniuzie eka 25 pale. Na bahati mbaya kwa hizi biashara zetu za kufanya kwa kuaminiana kwa mdomo, kutokana na kujuana na kuaminiana, hatukuingia makubaliano ya maandishi. Eneo lote like 25 nakumbuka ilikuja bill kama bilioni 2 na point kwa hesabu tulopigiana. Kipindi hicho tunauziana square meter, walionipa rate yao ilikuwa ni shilingi 30 28 hivi per square meter. Lakini katika eka 25 nilifanikiwa kuwekeza katika eka, kama ukipita pale Kisarawe utakuta kuna jengo la ofisi, kuna mabanda, kuna kiwanda, na nyuma kuna jengo la parent stock na hatchery. Lile jengo la parent stock na hatchery nakumbuka tulikubaliana kuuziana kama milioni 150 au 70 na kitu. Wakati huo nikawa nimetanguliza milioni 100. Kule nadaiwa milioni kama 70 80, na huku mbele kwenye eka 4 ambayo nimejenga mabanda na kiwanda tulikubaliana milioni 700, na katika 700 nimetanguliza milioni 400, bado 300. Baada ya matatizo haya yote, kuna mambo mengi hapo kati yametokea. Nilifikia hata nikawaambia wenzangu, jamani,
hapa nilikofikia wakati najaribu kupambana sana biashara. Nishaona nimefeli, nimeuza mali, kila kitu haiwezekani. Akili ishanirudia sasa. Nataka nikope, nifufue mwenyewe ile biashara. Kwamba okay, nyinyi mnadai milioni 300 na hii huku 70-80 milioni 300 au 400 hivi. Wakati huo benki nimeongea nao kwamba naweza kufanya recovery, kwamba nikope kama bilioni 1 au bilioni 2. Nipeni hati nika process mkopo. Nikipata bilioni 2 au bilioni 1 nalipa milioni 300 yenu, maisha yanaendelea. Wakakubali na wakanikabidhi hati mkononi. Nikafanya process za transfer mpaka capital gain nimelipa. Mwisho wa siku tunafika ardhi kutoa hati, wameweka caveat. Tunakuta kuna caveat. Narudi kwao, wakasema lete hati tukatoe caveat. Kumbe lengo wairudishe ile hati. Kweli nikarudisha hati mikononi mwao, wakapotea. Hamna tena communication, wanasema bwana hapa haiwezekani, siji mambo mengi chungu mzima. Nami nikaa najaribu kufanya mbinu zingine kufinalize ile hati itoke, lakini mwisho wa siku ikashindikana. Baada ya kushindikana, nakumbuka ilikuwa usiku kama saa 7 saa 6 hivi. Yule mlinzi pale, kijana wangu, ananipigia simu ananiambia, brother, tumevamiwa. Na tumevamiwa na watu fulani ambao ndio wale tulikuwa tuna makubaliano ya kuuziana. Wamekuja vijana kama 13. Wamekuja na pool table, wamekuja na music system, wamekuja na TV, yani it's like watu wanahamia nyumbani kwenye ofisi. Wamefika wakahamisha furniture zote za ofisi zote wakaziweka kwenye jengo moja. Baadhi ya vitu vimepotea, kama projector imepotea, kulikuwa na kamera ambayo nilikuwa nafanyia content zangu zimepotea. Amenipigia simu ananiambia sasa nifanyeje? Nikamwambia wape funguo, wamekujaje bwana? Wamekuja bwana hapa wamenilazimisha toe funguo. Sasa kwa mimi, kwa usalama wangu, nimewapa funguo. Nikamwambia okay fine, you did what? Hamna tatizo. Lakini nikawa okay fine, wacha nilale. Asubuhi nitalifuatilia. Fuatilia kwa watu wakubwa, lakini mwisho wa siku familia nzima iliungana kuwa kitu kimoja kwa sababu ile ni familia. Wao wakawa wanasema mimi ni mvamizi, kwamba nimevamia eneo. Lakini sijawahi kuwa na mkataba nao wa kupangishana na sijawahi kuwa na mkataba nao wa kuuziana. Lakini nimeshafanya miamala kwa benki, statement ninazo. Tafanyaje? Kutumia tu hekima, nikarudi nyuma, nikawasiliana na mwanasheria wangu, nikamwambia situation, akanambia hiyo ni vita kama vita nyingine. Je, umejiandaa? Unaweza kupambana? Kama unajiona financial uko vizuri kupambana na hiyo kesi, twende. Bajeti yake hii hapa. Unipa ile budget iko ndefu sana, sina senti 5. Nikamwambia okay, what next option? Siwezi kupambana hivi vita, nafanyaje? Akasema wewe chukua vitu vyako vinavyohamishika vyote, surrender for the time being. Chukua vitu vyako, una shamba wewe Tanga, hamisha vitu vyako Tanga, restart. Prepare yourself financial. Ukikaa vizuri utakuja kuresume. Mambo ya document hayapoteagi, as long as ulishawalipa. Kila mtu itafika wakati utafungua kesi, utajustify kwa nini uliwalipa milioni 400, watajustify kwa nini ni hiyo milioni 400 mlikuwa na business nyingine ipi other than that. Kila mtu atakayekuwa na haki yake atapata. Hiyo ikaklik vizuri kwenye akili, nikahamisha vitu vyangu, nikahamia Tanga. So kuna watu ambao wanauliza shamba la Dar es Salaam, shamba lile lilipotea kwa mfumo huo. Kwa hiyo nimekuja Tanga, ni poli, yani shamba limejaa majani, sina chochote. Nikajaribu kuuza baadhi ya equipment, nikajenga banda moja ambao ni hili unaloliona. Nikapambana, nikaweka kuku kidogo na movement, nikaja sasa Tanga kuanza maisha upya, kwa sababu wakati huo sina chochote. Sasa watu wenyewe wanaonidai, wenyewe wanaona kabisa huyu mtu tushammaliza kabisa. Lakini nikasema sasa hivi wacha nikae nisome ramani kwanza, wacha nifanye hizi kuku chache nilizokuwa nazo ku move forward na kutuliza akili na structure upya. So now tunavyozungumza nimeshatengeneza project mpya kwenye eneo langu. Plan, nina uwezo natakiwa nijenge mabanda 2000, unit 2000 zinazojengwa ndani ya square mita 600. Kama kwenye hili banda ni square mita 600, 30 by 20. Zinatakiwa ziwe 2000 na kila unit itakuwa na kuku 2000. Kwa hiyo hili shamba linatakiwa kuwa na
na ufugaji wa kuku milioni 4, ambayo milioni 2 watakuwa wanyama, milioni 2 watakuwa wa mayai. Kwa siku tuzalishe mayai si chini ya milioni 1.5. Kwa mwezi tuchinje kuku zaidi ya milioni 1.5 ambao waingie kwenye cycle na kwenda sokoni. Sasa tumejaribu kutofautisha kila section. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu siwezi kujenga mimi mabanda, ninashirikiana, naingia joint venture na mtu ambaye anafikiria yeye anaweza kuja kuwekeza hapa shambani kwangu kwa kujenga mabanda. Mimi natoa ardhi, yeye anajenga banda kama hili. Nini unapata? Banda kama hili unalijenga labda roughly kwenye milioni 12, 15. Kila kitu. Banda kama hili linakuwa na chumba cha mfanyakazi kabisa. Kwa hiyo unapolijenga na kulikodisha, unakodisha chumba na banda la kufugia kuku. Unapomkodisha unit moja mfugaji, umemkodisha banda la kufugia, lina fence yake, lina chumba cha mfanyakazi. Imagine kwa 10 to 15 million investment yako kwa banda kama hili inaweza kukupa kodi ya milioni 1 kwa mwezi. Ukiingia mkataba na mfugaji wa mwaka mzima, anakulipa labda na term ya miaka 5, payment plan ya kila miezi 6 au mwaka. Kwenye kuku ni banda tu, sakafu, roofing, venti na chumba cha mfanyakazi, is done na fence yake. Ni opportunity kubwa kwa sababu pia ni new idea kwa sasa hivi. Nikishajenga haya mabanda sasa, mimi nakuwa na kampuni nyingine ya kazi yake sasa kuinvite wafugaji waje wayakodi na wafuge kuku husika, kama ni kuku wa nyama au kuku wa mayai. Akilipa kodi analipwa yule mwenye banda, na mimi kwa sababu nimeingia joint venture na yeye napata percent yangu, project ina grow. Kwa hiyo tunakuwa tumeinvite watu kuingia kwenye mnyororo wa thamani wa ufugaji, lakini sio yeye afuge amejenga banda hivyo, na tuna mtu mwingine yeye ajenge banda, yeye ana kodi anafuga. Na tuna upande wa tatu, supplying ya material. Tutakuwa na watu ambao wana supply vifaranga, wana supply na chakula. Ni pande ya watu wengine hawa. Na tuna pande ya mwisho, wanunuzi. Kama ni kuku wa nyama, sisi tutakuwa na processing hapa, machinjio ya kisasa. Tunachinja kuku wa nyama, tuna pack, tunawauzia distributor. Tutakuwa na watu wana maduka huko mtaani. Sio lazima haya maduka yetu. Mabucha haya modern butchers unaziona, tutakuwa tunapeleka mzigo, wakiuza movement inaenda. Sasa hiki ndicho ninachokifanya sasa hivi. Kama sasa hivi nimefanikiwa kujenga mabanda 10. Haraka nimetoa ajira kwa vijana 10, sababu kila banda moja lina kijana mmoja. Haraka kila mfugaji aliyeweka kuku wake hapa tayari anatarajia income. Tumenufaisha tena watu wengine 10. Hao watu nao na watu wao nyuma wanategemea. Tukianza kuproduce, tunavyozalisha mayai hivi, tunaenda kutengeneza ajira tena huko madukani. Yule mwenye duka tunavyompelekea product, duka moja unakuta na vijana 2 au 1. Kwa hiyo ni investment ambayo inatoa ajira kwa vijana wengi sana, kama itafikia katika ukubwa ambao mimi naufikiria. Sasa bado kama ni kuomba msaada. Kwa hiyo kupitia historia hii pia naomba nifikishe ujumbe wangu kwa kiongozi yoyote, mtu binafsi yoyote atakayeguswa na hii historia na anaona anaweza kunisaidia kwenye haya mawazo. Sio kunisaidia, ni investment. Unaweza kaingia kama angel investor hapa, tukaingia joint venture, tukakaa chini tukazungumza. Lakini kama ni kiongozi pia unaona kuna namna serikali inaweza ikanisaidia kuniinua hapa, mimi tukianza hata na mabanda 100 tu ya kwanza, mimi nitashukuru sana serikali ama mtu binafsi yoyote mwenye uwezo. Naomba pia nitumie fursa hii kuwazungumzia wale watu wote ambao waliwekeza kwenye mradi uliopita na kupoteza fedha zao. Kwa sasa hivi kuna baadhi ya wadau pia, baada ya historia ile ya episode 1 kutoka, wamenifuata wakasema, bwana, sisi tunaweza tukakupa kuku 1000 wa broiler, lakini watumia hawa kuku kujiinua na utumia hawa kuku kutumia hawa kuku kuwarudishia watu fedha zao. Kwa hiyo baada ya kuwa na kupata fursa hii ya hawa kuku, nimefikiria kwamba hawa kuku nishirikiane na wale watu ambao walipoteza fedha. Kwa namna gani? Mimi nikupe kuku na chakula chake, ila wewe utalipia kodi ya banda, ambayo haya mabanda yatajengwa na watu wengine ambao ni wawekezaji wengine. Yule mtu akijenga atakukodisha wewe lile banda, utamlipa kodi, ambapo kwa sasa hivi kuku mmoja wa broiler unaweza kumlipia kodi ya shilingi 3600 kwa mwaka mzima. Idadi ya kuanzia kuchukua kuku ni kuanzia 100 mpaka 1000.
au 2000. Kila kuku utakayemweka hapa bandani baada ya kumlipia kodi ukapata chakula na vifaranga, kuku mmoja ana uwezo wa kutengenezea faida ya shilingi 1000 kila mwezi. Kumbuka hawa ni broiler. Kila mwezi wanachinjwa, tunapeleka sokoni, unapata hela yako, cycle inaendelea. Na waomba rai wale wawekezaji wa zamani, hiki ndio ninachoweza kukifanya sasa hivi. Sina fedha ya kuwalipa kurudisha fedha zenu, lakini nimepata hiki kidogo na kirudisha kwenu. Anayeweza tufanye, faida itakayokuwa inapatikana ndio itakao inatumika kufidia ya ile mitaji ambayo uliipoteza. Kwa hiyo sasa mfano ukichukulia mtu labda ameweka milioni 20 na sasa hivi yeye anataka kuchukua kuku 1000 ambao kodi yake kama milioni 3,600,000. Tunakupa, ukilipa milioni 3,600,000 kodi ya banda, tunampa mwenye banda, tunakupa vifaranga na chakula chake. Kwenye kuhudumia kunakuwa na mfanyakazi anahudumia, ambaye aidha kama unaye wewe kijana unamleta, kwa sababu banda lina chumba, anaishi pale na kutizamia kuku wako. Mimi nitamsimamia yule kijana na kuku wako kwenye upande wa kitaalamu kuhakikisha hatupati hasara ya vifo. Sababu tunatarajia tuanze hii project kwa ajili ya kuwafidia hawa wawekezaji wa zamani mwezi huu wa 7. Yani by tarehe 25, 30, 31 watu wawe wameshalipia hizi kodi. Tarehe 1 tuwarudishie wahusika ambao wanatuletea vifaranga, tufanye processing ya vifaranga kufika. Na pia hapo kwa wale watu ambao hawajawahi kuwekeza nani, kuna opportunity, nafasi ya kufuga kuku wa nyama. Njoo tunakukodisha banda kama hili ambalo lina mfanyakazi wake, unaweka mfanyakazi wako. Kama hauna mfanyakazi pa kumpata, sisi tunakutafutia kijana. Kwa hiyo ukishakodi banda na tumekupatia kijana ambaye atakuwa anahudumia kwako. Mimi na madaktari wangu wa mifugo ambao kazi yetu ni kumchunga huyu kijana wako na kuku wako kitaalamu ili tusipate hasara. Kwa hiyo wewe wakati unaendelea na shughuli zako au upo mkoa wowote, mradi wako unaweza ukafanyika hapa Tanga vizuri. Kusubiri kila mwisho wa mwezi tunauza kuku, tunakupa faida yako, mzunguko unaendelea tena kama kawaida. Kwa hiyo opportunities zipo, piga simu, kodi banda lako, lipia vifaranga vyako, lipia chakula chako, na bado tunafanya na kazi na taasisi za fedha zingine ambazo zimejitokeza. Wapo tayari kuwakodisha wafanyabiashara ambao wanaweza kukodi mabanda. Unaweza kukopeshwa vifaranga au chakula, ukaanza project yako. Kuku 1000 wana uwezo wa kutengenezea faida ya milioni 1 kila mwezi. Kwa ufupi sasa hivi nitoe rai nyingine kwa wawekezaji ambao labda hawana nafasi ya kulipia mabanda, wale wa zamani waliopoteza fedha. Usijali, ndio tumeanza taratibu. Mind nilikufa kibiashara, nimefufuka. Ni swala la kushukuru. Mimi mwenyewe nashukuru Mungu. Kama uwezi kushirikiana na mimi kwa sasa hivi, niombee Mungu yangu kama nitaweza kurudi katika step yangu ya biashara kufika bilioni 5, 7, 10, 20, siwezi kushindwa kurudisha pesa yako. Trust the process. Huu ni mchakato tu. Naamini tukishirikiana tunavuka. Lakini hii kushambuliana, wapo watu ambao wao wanaona tukose wote. Kwenye peji zangu, kwenye magrupu huko wanatoa sifa mbaya kuhusiana na mimi. Sawa, sio watu wote watakusemea vizuri, hapana. Lakini huku kunisemea vibaya hakukusaidii wewe wala mimi. Kwamba mtu ambaye pengine yuko tayari kufanya biashara na mimi, akisikia wewe unanizungumzia vibaya, anarudi nyuma. Akirudi nyuma, mimi nitashindwa kukulipa hela ambayo umepoteza kwangu. Na nikishindwa kweli, ile kauli yako ya kusema umetapeliwa ndio inathibitika hapo. Lakini mimi sina nia kumtapeli mtu, na wallahi sijawahi kula jasho la mtu. Nakula kile kidogo cha faida yangu ninayopata kwenye biashara yangu. Ya kuzungumza ni mengi. Mimi naomba kwa sasa hivi nitakuwa natoa update ya kila hatua tunayokwenda.